asa options ni mbili. Ukose simu wiki nzima. Sawa, wiki nzima kwamba hauna simu hata katululu hauna. Ama upigwe dry spell moja hatari ya mwaka mzima. Sasa mwanangu, finest Buru. Yeah. Sisi hapa tuna vitu vyetu mwanangu, tunaita tano za Kizushi. Sawa, maswali matano, rahisi sana, sitaki maelezo. Na kuuliza swali wanipa jibu. Sawa. Swali la kwanza mwanangu, wewe usifanya fashion. Fashion kwa Kiswahili ni? Fashion kwa Kiswahili. Vitu vyako hivi fashion nini? Fashion kwa Kiswahili. Hata kama hujui guess tu. Naweza sema tu ni fashion tu. Fashion. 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 Sawa mwanangu. Uko vizuri. Uko vizuri. Sawa, tuweze swali letu la pili. Sawa. Kuna baiskeli waga ina miguu miwili, si ndio? Alafu ile ambayo ina miguu mitatu yetu tricycle. Sawa? Asa kuna ile ambayo acrobats waga wako nayo ile na mguu mmoja. Ile inaitwa na mguu mmoja. Kuna bicycle, tricycle, sasa ya mguu mmoja inaitwaje? Bicycle. Finest Buru amesema yetu cycle. Sawa jama, twenzetu, cycle iku saa. Ah, maswali rahisi rahisi mwanangu. Wewe ni msomi mwanangu, umemaliza mpaka shule juzi ni na nini saa. Saa, acha nikutoe huko kwenye mambo ya shule. Between Vera saa na Huda. Wewe unampenda yupi hapo? Sasa hapo nikisema sitakuwa shida juu napenda manzi yako. Hiyo mbali na manzi yako. Ni watu, mimi ukiniuliza faster mwanangu, mimi Huda, yani mimi all time. Lakini nina mtu wangu pia bibi, sawa. Bata Huda. Huda. Sawa. Asa huyu Huda. Tuseme acha tumtoe mrembo wako kando kwanza kwenye in the picture, sawa. Uko wewe na Huda peke yenu. Mmeachwa maskani nini, alafu ni mtu ambao umempenda tangu way back. Sawa. Utamwambiaje mwana kwamba utamkatiaje yani? Ndio mpaka inge box utamwambiaje? Sasa pale hivyo sitabidi sana nimemchocha. Aje. Nimwambie like I've been stalking her for a while. Okay. Yeah, like I've been dying to meet her. Then when I just have before pale hivyo pate niko na yeye, lazima pate maybe tumepanga kama meet up. Kwa hiyo kama akiingia box nini mwanangu utapiga? Uongo. Sawa, oyo mwana yuko loyo bwana, yogopa. Finest Buru lakini mwanangu, sawa, haina mambo, haina mambo. Tuanze swali lingine. Geography. Kiswahili, acha nikusaidie, yetwa geografia. Sawa. Maths yetwaje? Hisabati. Mwanangu uko vizuri. Uko vizuri. Uko vizuri. Sasa tuze tumalizie swali letu la mwisho. Wewe si ni influencer, si ndio? Asa options ni mbili. Ukose simu wiki nzima. Sawa, wiki nzima kwamba hauna simu hata katululu hauna. Ama upigwe dry spell moja hatari ya mwaka mzima. Jibu ni moja. Ukose simu wiki nzima ama mrembo wako oya dry spell mwaka mzima, mwaka mwanangu. Sasa hapo unajua sana nikikosa simu nitakosa hadi pesa. Go jibu ni ili tunika tu dry spell. Oya, jama mwaka ni mrefu oya. Mwaka mzima. Oya, mwaka ni mrefu jama. Eri tuke tu, like, unajua. Sasa, like, mi ile pesa napata sume niyo ya influencing. Okay. So, kipata sina simu, unajua sasa, sitakuwa naweza reach watu. Okay, mimi makuelewa mwanangu. But sasa,
Mwaza kaa hivo. Sawa wanangu. Asa pita tukonge na mashabiki zako. Sawa watu ambao wanakufuatilia, ambao pia wakufuatilia au sio. Kwenye kamera nataka uambie watakupata wapi, nini nini kazi zako. Ongea na. Sapo hivo, mimi watanipata Instagram. Sume mini kama niko tu Instagram pekee. Okay. At Finest Buru, then adu kisearch Finest Buru ni mmoja tu. Hauna wale zile zinaitwaje? Spam account. Hapana, hizo sina. Account ni moja tu. Na una followers mwanangu? Then like hakuna mtu mwingine amejiita hivyo, ni mimi peke yangu tu. So ukisearch Twitter sana hiyo. So ukisearch Twitter kupeleka tu kwa account yangu pale. Nice mwanangu. Kwanza mwanangu asante sana kwa kuja au sio? Yeah. All the best kwenye kazi zako hizi. Asante. Mimi mwanangu itabidi tumekutafuta pia utupigie vitu huko tusukume vitu au sio? Watu wajue the Web TV au sio? Wajue. Bwana huyu hapo anaitwa Finest Buru. Ukimtafuta pale Instagram utampata. Account yake ni hiyo moja tu, ana followers kadhaa au sio? Ongea naye, mpe kazi. Unataka kusumia ngoma, una product yako sio bwana? Ongea na mwana. E bwana mimi wananitaka UNDERSQO. Sema uko na haraka sana hivi unaweza kanita Undersqo. Sisi tunaitwa The Week TV. Tufuatilie pia. Tupige hizo subscribe, alafu pia na hizo likes, followers tumfikie Finest Buru pia sisi. Sio bwana. E bwana, until next time. Bye.